Mambo vipi, ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza flyer ya A5. So moja kwa moja utakuja katika print, na ukishafika katika print utachagua karatasi yako ya A5. Na technique moja hapo ambayo inakusaidia kutumia nafasi yako vizuri ni kubadilisha au kucheza na hizi orientation. So utachagua landscape orientation na utabadilisha jina, na ukishamaliza uta click create. Ukisha create, moja kwa moja tuta paste picha yetu ambayo tuta interact nayo katika siku ya leo, na picha yetu ni hii hapa. So utaiposition tu vizuri, na ukishafanya hivyo tutaandika sale maneno yetu ambayo yanahusika na hii picha. So maneno ambayo tutakwenda kutumia katika siku ya leo ni hayo hapo, na kitu cha kuzingatia unapoandika haya maneno basi ni jitahidi lile neno ambalo linabeba ujumbe mkubwa wa tangazo lako basi liwe bold na liwe katika herufi kubwa. Kwa mfano kama hapa kuna jipatie flash, lakini kuna pricing, lakini kuna hizi bei huku pia inabidi zionekane vizuri, kwamba mtu akiangalia tangazo moja kwa moja ajue kabisa kuna kitu cha 3000, kuna kitu cha 18,000 na cha 20,000. Lakini pia kuna offer ya kamba ya bure. So tunavyoendelea tutazidi highlight vitu vikazidi kuonekana zaidi ya hapa tulivyoonekana. So moja kwa moja baada hapo, technique moja hapo ya kujaza nafasi katika flyer yako ni kutumia shapes. So utakuja katika shape tool yako na utachagua rectangle, na kabla hujachora rectangle yako vuta rule yako mpaka hapa katikati, na kama una rule unaweza kubonyeza tu control R, na ukishavuta rule yako basi utachora hiyo rectangle yako. Na ukishachora kama hivyo basi utatumia fill color ya hii rangi hapa. Kama unahitaji kutumia rangi kama hii basi uta copy color code hapa chini na utapaste katika sehemu ya color code yako, na ukishamaliza utabonyeza okay na rangi itatokea, na hii rectangle inabidi ishuke chini ili maneno yetu yaweze kuonekana vizuri, na tutaishusha chini kabisa. Na tukishafanya hivyo, kama unaona tayari maneno yetu hayaonekani vizuri kwa sababu kuna blue background, lakini maneno pia na rangi pia ya blue. So ili kufanya maneno yetu yakaonekana vizuri, tutaenda tutabadilisha na yakawa na rangi nyeupe yote kasoro haya maneno na kamba ya blue, kwa maana kuna kitu tunataka tufanye baadaye. So uta select layer zako za text zote kuanzia order now mpaka pricing. So ukisha select layer zako zote kasoro ya kamba, utakuja kwenye character na utabadilisha font color, utaweka zote hizo zina rangi nyeupe au rangi ambayo itakuwa ni nyepesi sana kuonekana vizuri katika sehemu hii. Na baada hapo sasa tukaziposition hizi text zetu vizuri na ya kamba ikiwepo, na zikaja kushoto kidogo kama hivyo. Na baada hapo kichobaki ni kuongezea tu decoration, lakini kama umetosheka na hii sio mbaya, ila ni vizuri zaidi tukaongezea vitu vingine, kutenganisha vipi vinahusika vipi havihusiani, lakini kuongezea pia mvuto wa tangazo letu. So moja kwa moja tutaongezea hicho kitu ambacho tusema tuongezea kwenye Canva, na ni rectangle. So utakuja kwenye rectangle tool yako hapa na utachagua, na utakuja utachora rectangle yako katika sehemu hii hapa, na ukishamaliza utafill rangi nyeupe, na ukishafill hakikisha iko chini ya layer ya Canva. Na baada hapo tunaweza tukaselect hizo layer zote mbili afu tukazi align tukiwa katika move tool yetu. Tutakuja hapa na hapa. Baada hapo tutaongezea tena rectangle nyingine hapa chini, uta click na utachora tu mpaka chini kabisa. Na baada hapo tutatumia fill color hii hapa, na kama unahitaji rangi hii color code yake ni hii hapa. Baada hapo utabonyeza tu okay, na ukishamaliza utabonyeza tu control T, utashikilia control na shift alafu utaskew kama tulivyojifunza kwenye tutorial nyingine za zamani. Na baada hapo utacommit, na hakikisha pia hii rectangle iko chini ya haya maneno ambayo ni order now na hizi namba. Baada hapo pia unaweza kazi group hizi namba na hii order now ili tuweze tukaziposition vizuri katika hii rectangle yetu, na utabonyeza V. Kisha bonyeza V vile vile kama kawaida, lakini tutavisogeza tena katikati kwa sababu viko katikati tayari. Na baada hapo tutaongezea msisitizo katika ile inayojipatie flash, pia tutatumia rectangle tena kwa mara nyingine, na utakuja utaklik kuanzia hapa na utachora mpaka huku mwisho. Na rangi ambayo utatumia hapa ni hii hapa ambayo inafanana hii hapa ya kwenye kamba, na utaposition tu vizuri, tutaidrag na tutaileta hapa karibu na ile inayojipatie flash. Na ukiwa katika move tool yako uta center align hapo na hapo hivi. Na baada hapo unaweza kuongezea fading effect ambayo tumeifanya katika tutorial ya poster. So kama hauifahamu utaifuatilia, mimi nitaipaste tu hapo kwa ajili ya kufanya tutorial fupi.
ambayo hiyo rectangle fading effect inaonekana kama hii hapa juu na hapa chini, na unaweza kuongezea vile utakavyo, lakini hakikisha sio nyingi sana mpaka tangazo likachafuka. Unaweza kaacha kidogo kama hivi. Na baada hapo tunaweza tukaongezea decoration nyingine kama icons. Tutaongezea $sign hapa, na hii sign unaweza ukaipata hata Google. Unaweza Google icon na ukaipaste au ukaitengeneza mwenyewe kutumia $sign ya kwenye keyboard yako. So moja kwa moja tutaongezea decoration za duara na triangle kama hivyo. Kama unaona kuna viduara vingine vidogo, vingine ni vikubwa, vingine vina rangi tofauti. Kuna triangle pia, vile ambavyo utapendeza. Unaweza kutumia hata rectangle, hata hexagon, vile itakavyoonekana vizuri kwako wewe kama designer. Na kitu kingine, tunakaribia kumaliza, utabonyeza Control T kwenye hii rectangle ya blue ya chini, na unaweza ukaacha hivi, lakini pia ungeweza pia ukaiskew pia, ili tangazo letu lipate kuwa na mvuto zaidi na tofauti. Na tutarefusha pia hii rectangle ya hapa juu mpaka huku ndani hivi, na hakikisha hii picha iko juu ya hii rectangle, ili rectangle ionekane kama inapita chini kama hivyo. Na baada hapo vimebakia vitu vichache sana, na tutaongezea tu nani amedesign bango letu, na vyote ni vile vile ni rectangle na icon. So nitavipaste kwa ajili ya kufupisha tutorial. Na kama unaona sijaenda mbali sana na rangi ambazo tumetumia kwenye shapes zilizopita. Kama unaona kuna blue hapa, lakini pia kuna hii rangi nzito ambayo iko hapa juu. Na icon unaweza kuzipata Google au katafuta fonts. Basi ni hayo tu katika tutorial. Usisahau kucheck tutorials zingine zinazokuja, lakini pia ambazo tumeshazi upload kwa ajili yako. Usisahau pia kusubscribe, comment juu ya video, lakini pia na video gani ambayo ungependa tutengeneze hivi karibuni. So nikutakie siku njema, karibu sana.